ndio imekuwa safi kabisa. Weather imekuwa perfect. We have enjoyed the race. It's not like the Oregon. Oregon ilikuwa tough, ilikuwa humid sana. That is why unaona hatukuweza ku make, ilikuwa so humid, ilikuwa almost at some degrees. So here yeah, it's like Kenya. Tumekimbia kama Kenya. Si weather imetufepa sana. Tunaweza sema tu kwa hiyo position ambayo tumepata siku ya leo. Nashukuru Mungu. I've not done again like in Oregon. It was disappointed results, but it's better today. The body was moving in good condition. So nashukuru Mungu. Nataka nishukuru kila mmoja ambaye ameniombea tangu hile sije lose hope, tangu Oregon ilipoisha sije lose hope. Nime keep on going until siku ya leo ambayo umemaona jinsi ambayo tumekimbia at least siku ya leo. So tunashukuru Mungu kwa haya yote ambayo tumeprepare. Na sasa sema sijaingia Kenya timu ya bure, at least nimekuja na medal, at least this year. I am proud of it.